majina naitwa Ankoji na tokea Simamia TV. Katika big agenda kwenye press ambayo umemaliza sasa hivi, umeongea mambo mengi sana ya muhimu. Lakini kwa muda mrefu sana uandishi wa habari Ngara imekuwa ni tasnia ambayo haina muunganiko, kwamba waandishi wa habari wamesambaratika. Yaani kila mtu na harakati zake tofauti na wilaya nyingine, na hata zinapokuja shughuli za kiserikali waandishi wanachambuliwa kwamba huyu anafaa kufanya kazi wilayani, huyu hafai, na badala yake pia wanaletwa waandishi kutoka nje ya mkoa wa Kagera ama kutoka nje ya wilaya ya Ngara, wanakuja kufanya kazi za waandishi ambao waliopo hapa Ngara wangeweza kuzifanya. Endapo utapata ridhaa hii, utafanya kitu gani kwa ajili ya waandishi wa habari kuwaunganisha wawe kitu kimoja na hatimaye tasnia hii iheshimike kama ilivyo kwa tasnia zingine ndani ya wilaya hii ya Ngara? Hilo ni swali la kwanza. Lakini swali la pili ni kwamba umeongea vitu vingi sana ambavyo unasema kwamba viko ndani ya uwezo wako na unaweza kuvifanya endapo utapewa ridhaa hiyo. Je, haya bengi ambayo umeyataja ambayo yako nje ya ilani ya chama chako cha Mapinduzi, utawezaje kuyatekeleza na halikuwa yako nje ya ilani ya chama chako? Hilo ni swali la pili. Ningejibu kwanza, sababu sina sahihi ya kuandika. Sawa. Nina swali moja ambalo nitakuuliza baada ya kujibu haya. Kabisa, nashukuru sana. Maswali mazuri sana. Kitu cha kwanza labda niseme tasnia ya habari ni moja ya wale tusema ni main actors wa maendeleo. Yaani moja ya wadau, stakeholders wa muhimu katika maendeleo. Katika eneo lolote duniani huwezi kufikia level yote ya maendeleo bila kuwa na tasnia ya habari. Tasnia ya habari ndilo jicho ambalo linasimama kwa ajili ya jamii. Yaani linasimama kuibua changamoto mahala ambako kuna ubadhirifu, ambako serikali haijaona. Jicho la media, waandishi wa habari ndio wanapaswa kuona na kuzungumza. Pale ambako wananchi wanapitia changamoto na serikali haijaweza kupata taarifa kwa wakati, media ndiyo taasisi ambayo inapaswa kupewa kipaumbele kuweza kuibua hizo changamoto na kuweza kulindwa kwa wivu mkubwa. Mimi binafsi kama nitaweza kuaminiwa na Chama cha Mapinduzi, nikasimama katika nafasi ya kuwania ubunge wa jimbo la Ngara, nitaweza kutumia jitihada zangu zote, nguvu zangu zote, taaluma yangu yote kuhakikisha kwamba tasnia ya habari inaweza kuheshimika. Waandishi wa habari wa wilaya ya Ngara wanaweza kupewa heshima inayostahili. Kwa hivyo tukiona sera za serikali zikihimiza swala la local content, kwamba ile tunasema maudhui ya ndani. Maudhui ya ndani ni lazima tuanze kuwapa nguvu wale waandishi wetu wa ndani, kuwapa heshima inayostahili ili waweze kufanya shughuli zao kwa uhuru na kwa nguvu kubwa inayostahili. Kwa mimi niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, panapo ajaliwa Mwenyezi Mungu akasaidia, chama changu kikaniamini, wananchi naamini huko kwa wananchi hakuna shida. Kwa wananchi ninaamini kabisa kwamba imani ipo kubwa sana. Nikifanikiwa kushinda ni kwamba nitafanya kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na taasisi ambayo ina muunganiko ya waandishi wa habari, lakini pia wanaweza kufanya kazi zao bila bugdha. Kwa sababu mimi nina taarifa wakati mwingine waandishi wakienda kwenye press, wakati mwingine wanatengwa, mtu anaonekana kwamba labda media yake labda inafukuliwa mambo. Kwa wakati mwingine anaweka pembeni. Mimi na taarifa hizo, najua. Lakini muda unakuja ambao nadhani tasnia yetu ya habari itaheshimika kwa kiwango kikubwa, na pale ambapo kutakuwa na swala la uwezeshaji labda kwa waandishi wa habari, kama tutaweza kufanya kile jitihada, naamini pia waandishi wa wilaya ya Ngara wanapaswa kupewa kile kinachostahili. Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili umeuliza kuhusiana, kuna mambo mengi nimezungumza ambayo unaona yako nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya mwaka huu ina kurasa nadhani hazizidi 88. Na ilani hiyo inapaswa kutekelezwa katika kipindi cha miaka mitano. Ilani hiyo inapaswa kutekelezwa katika kipindi cha miaka mitano. Nadhani kurasa 88 kwa nchi kutekelezwa kwa miaka mitano ni chache sana, si ndio? Kwa maana hiyo ilani ni mwongozo wa jumla unaogusa sekta zote, sekta ya michezo kama nilivyogusia, kwenye sekta ya uwekezaji, kwenye bandari, sijui yako mengi. Sasa ni wajibu wa wewe mwakilishi kuweza kuibuka na ubunifu, kuweza kuibua hoja, kuibua fursa zinazoendana na wakati husika, kwa sababu vitu vingine vinavyokaa ni fursa zinazoibuka mwaka kesho. Ilani ishaandikwa, tunaviacha. Ni kwamba wajibu wa mbunge, wajibu wa mwakilishi wa wananchi ni kuibua fursa, kuibua kero, kuishawishi serikali kuweza kutimiza wajibu wake kwa kuweza kuzifanyia kazi changamoto hizo. Na hii kifano kwenye big agenda, narudi tena kwenye swala big agenda, ni kwamba hizi hoja ninazozizungumza
inawezekana zikatekelezwa ndani ya kipindi kifupi, lakini inawezekana zikawa zikatekelezwa nje ya hata miaka mitano. Yote inawezekana kwa sababu ya ukubwa wa project zenyewe. Lakini jambo la muhimu ni kuanza kupushi hizo agenda, sio kukaa kimya, si ndio? Tupate watu ambao wanaweza kuanza kupushi hizo agenda. Agenda moja moja, naamini kwamba zitaanza kutekelezwa taratibu. Mfano nakupa ujenzi wa SGR, hii treni ya mwendo kasi. Wazo lake lilianza kipindi cha utawala wa Rais Mkapa. Rais Mkapa alikuja na wazo lile, lakini hakuweza kufanikiwa kwa wakati ule. Akaja Rais Kikwete, ikafikia mahala akaagiza kampuni kutoka Brazil kwa ajili ya kuja kufanya usanifu wa SGR, lakini bado haikufanikiwa, ila Magufuli alivyokuja alitekeleza. Kwa sababu gani ilifanikiwa? Ni kwa sababu agenda iliibuliwa toka kipindi cha Mkapa, ikaendelea kuchakata kipindi cha Kikwete, na kipindi cha Magufuli ikaweza kutekelezwa, na ikamaliziwa katika kipindi cha awamu ya 6 cha Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye naamini atakamilisha vipande vyote vilivyobaki. Kwa maana hiyo sasa ni kwamba kwenye big agenda sisi tunaanza kupushi agenda moja moja. Hatutaki mwakilishi wetu mbunge usimame bungeni kuomba matundu ya vyoo. Ni mambo ya aibu sana. Hatutaki mwakilishi wetu uje kutudanganya umetuletea miche ya kahawa. Hiyo ni mambo ambayo nadhani ni very petty. Yaani kwa sababu ile miche inaletwa na Wizara ya Kilimo kupitia bodi ya kahawa, wao ndio wanaigawa kwa wananchi. Sasa wewe umeenda kuendelea na shughuli zako, endero ukitoka uje tuambie umetuletea miche ya kahawa, lazima tutakuuliza umeletaje miche ya kahawa. Kwa sababu mahala kote ambako nchi hii kuna elimu zao la kahawa, waligawa miche, sio Ngara tu. Mahala ambako wanalima michikichi, iligawa michikichi. Sasa hiyo ni kazi ya serikali waliweza kufanya kupitia Wizara ya Kilimo. Kwa sisi tunachotaka ni ukienda mbunge ukaibue big agenda. Yaani hata rais anasema kweli Ngara tunamwakilishi. Wananchi wanasema bana, hili jambo mwakilishi tunaye bana. Hata kama halijafanyika kwa wakati huu, ila mwakilishi tunaye, wala hatuna wasiwasi hata kidogo. Kwa hiyo ndio kubwa ninachokizungumza kwamba miradi ile ni miradi ambayo inaweza kutekelezeka, ni swala la kuweza kuibua hoja. Miradi mingine ninaangalia kama issue ya uwanja wa mpira. Nikikupa modality ya kutekeleza mradi kama huu, ni modality nyepesi sana. Kwa sababu utapata tu kibali kile cha ujenzi wa uwanja, and then wataalamu walioko chini ya serikali wafanye kazi yao ya usanifu, kwa sababu wanalipwa kwa kazi hiyo. Wakimaliza waandae BOQ, ukimaliza unaweza kuanza kutafuta stakeholders, wadau. Nataka niulize kimfano, leo tukipata ile andiko la ujenzi wa uwanja, eneo tunalo, mkuu wa wilaya ameridhia, ameendozi huo mpango, mkurugenzi ameendozi, mkuu wa mkoa ameendozi, katibu mkuu wa wizara ameendozi, waziri ameendozi. Unaomba kupata meeting na mwekezaji kama let's say Azam mfano ama GSM mfano, kwenda kupresent jambo hilo. Unadhani atakataa? Kuna makampuni mangapi yako hapa Ngara yanaendesha miradi tofauti, CSR, zile corporate social responsibility. Ile fedha why isingeweza kujenga uwanja? Mapato ya ndani ya halmashauri why yashindwe kujenga uwanja? Kuna wadau humu Ngara ambao ni wawekezaji wanaweza kutake part kwenye hiyo. Ni swala la ushirikishwaji, ni swala la watu kuacha drama, kuacha maigizo na kufanya uwakilishi kweli kweli. Sio kama nitakuwa nimejibu vizuri maswali yako. Narudi kwenye swali la 3 sasa ambalo nadhani ni la mwisho. Kwa wilaya ya Ngara kama ulivyoeleza kwenye press yako hii, ni kweli kuna mipaka 4. Na tukilinganisha kwamba wilaya ya Ngara na wilaya zingine ambazo zina mipaka, tunaona Ngara ni kama imelala. Hasa ni kwenye masuala ya masoko. Mfano tukienda mkoa wa Geita, tunaona wao wana masoko makubwa. Ukienda Shinyanga wana masoko makubwa kiasi kwamba majirani kama Rwanda na Burundi wanalazimika kwenda kuchukua mizigo pale. Lakini ukiangalia soko ambalo limejengwa Rusumo na soko ambalo kwa sasa linaendelea ujenzi Kabanga, ule ukubwa wake ukilinganisha na masoko ambayo tunatarajia kwamba yahudumie nchi zaidi ya moja, unakuja kuona ni masoko ambayo yanaonekana ni madogo. Je, endapo utapewa ridhaa hii, utapanua utasukuma ajenda ya kupanua masoko yale, ama utafanya kitu gani ili hawa watu ambao wanatoka kwenye mataifa jirani wasitoke moja kwa moja wakapita wilaya ya Ngara wakaenda sehemu kama za Katoro, wakaenda sehemu kama Kahama kufuata mizigo, na badala yake waichukulie kwenye masoko ya hapa, kwa sababu pia naamini umeyatembelea masoko yale, unajua ukubwa wake. Juzi tu nilikuwepo Rusumo, nilikuwa kwenye soko la Kahaza pale, nilifika kama sehemu ya kutembea. Jana nilikuwepo soko la Kabanga pale. Mimi binafsi kwa maoni yangu
Ninadhani yale masoko yalistahili kuwa ni masoko ya sisi watu wa Ngara kuweza kutumia kwa matumizi yetu ya kawaida. Yaani yale yalikuwa ni sawa sana masoko yetu, tuseme soko la Ngara mjini, yaani ibidi yawe katika standard ile pale. Soko la kimataifa, soko linalokuja kucompete na Kariakoo, halipaswi kuwa soko la modality ile. Lakini ujenzi wa soko la kimataifa basically lazima uambatane na ubunifu wa namna gani unaweza kuchangamsha uchumi ukaweza kufanyika pale. Ndio hiyo nimekuambia swala kifua la bandari kavu basically najua kwamba yani litakuwa linagusa maeneo tofauti tofauti. Yale masoko pamoja na udogo wake, kama tutaendelea na hiki tunachoendelea nacho sasa hivi, aina hii ya uwakilishi ambao tunauona, bila kuhakikisheni kwamba yale masoko yatabaki yakiwa ni magofu. Hakutakuwa na uchumi utakaofanyika pale. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba kama tutapata ridhaa, tutakuja na mkakati ambao nadhani tutakuja kusaidia kuweza kuyakuza na kujenga masoko ya kisasa yanayoendana na hadhi ya soko la kimataifa. Mimi najisikia mnyonge kidogo kusema soko la kimataifa lakini naliona katika local standard. Kwa hiyo nadhani ni swala tu la kuishauri serikali vizuri, ni swala tu la kupeleka hoja na ajenda kwa serikali. Na mimi nawahakikisheni, nimefanya kazi na baadhi ya viongozi wa serikali. Serikali yetu ina viongozi wasikivu sana. Kwamba ukienda na jambo ambalo liko sawa sawa na ukapresent katika namna iliyo bora, hususan kwa sisi wana diplomasia ndio uwanja wetu wa nyumbani. Ukipresent katika namna iliyo bora ni kwamba lazima litaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hiki kinachoendelea kwa sasa hivi bado kinahitaji msukumo kutoka kwa wawakilishi. Na hapo ndipo sisi tunapata, mimi binafsi ninaibuka na kusema kwamba ninaona kuna ombwe la uongozi mahala fulani. Ninaona Mheshimiwa Rais anahitaji kupata support, kupata jicho la ziada kutoka wilaya Ngara litakomsaidia kuweza kuibua baadhi ya mambo. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kumwomba Mungu, Mwenyezi Mungu akitusaidia Chama cha Mapinduzi kikaniamini, kikanipa ridhaa hiyo. Na wananchi ambao ninaamini kwamba nadhani nikipewa ridhaa na Chama cha Mapinduzi inawezekana nikawa ni mmoja wa wawakilishi ambao tutapata uungwaji mkono mkubwa zaidi. Nadhani tutakuja kuleta mabadiliko ambayo hayapimiki kwa wilaya ya Ngara. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimekujibu vizuri. Swali lingine, Ngara ni wazalishaji wa umeme pale Rusumo. Lakini tunaona kituo cha kupooza umeme kikubwa ambacho pia ndo kinachogawanya, manake hata Ngara leo hii inapokea umeme kutokea Nyakanazi, ambapo sasa tumekuwa sawa na wenzetu wa Biharamulo na maeneo mengine ambao wanategemea kituo cha Nyakanazi. Jambo ambalo sasa hivi umeme unaweza katika maeneo ya Nyakanazi na maeneo mengine, au tuseme Biharamulo, na sisi huku Ngara umeme unakatika. Sasa endapo utapata ridhaa hiyo kwenye upande wa umeme kukatika mara kwa mara, utafanya nini ili sisi sasa au wanangara ambao ndo wazalishaji wa umeme huo utawafanyia nini ili sasa waweze kupata umeme wa uhakika na kama wazalishaji? Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Kiukweli, moja watu ambao tumekuwa mstari wa mbele nadhani kupigia kelele swala la ukatika wa umeme ni mimi. Nimekuwa nikipigia kelele swala hilo, nikiona si jambo zuri. Na hili pia nadhani kwa wananchi wenzangu wanaweza kana jua kwamba si viongozi ambao tulitajia wapige kelele kwa niaba yetu hawajafanya ipasavyo. Jambo ambalo limepelekea sisi ilikuwa ni adha. Sasa hivi hali ya umeme kidogo bado ni changamoto. Pamoja na kwamba tuna uzalishaji mkubwa wa umeme katika eneo la Rusumo pale ambao tayari unaingizwa kwenye grid ya taifa. Kitu kikubwa ambacho ninaweza kusema, badala ya ile tunaona kwamba nimeomba transformer sijui ngapi kuitoka kama hoja bungeni, mimi nadhani mkakati wa kwanza na wa muhimu utakuwa ni kusimamia kujengwa kwa substation ya kituo cha kupozea umeme hapa Ngara. Kusimamia kwamba kuwepo na kituo cha kupozea umeme hapa Ngara ambacho kitaweza kupoza umeme utakaotumika Ngara, na umeme wa ziada unaweza kupelekwa katika maeneo mengine kwenye grid ya taifa. Lakini lazima kuwe na kituo cha kupoza umeme Ngara kwa ajili ya wananchi wa Ngara. Haiingia akilini kwamba umeme unazalishwa Ngara halafu bado tunapata umeme unaotutesa sisi wenyewe kama wazalishaji. Kwa hiyo kitu ni kwamba moja ya vitu ambavyo itakuwa ni ajenda ya kwanza na ya msingi ya kusimamia ni swala la kujengwa kwa kituo cha kupozea umeme ama substation hapa Ngara, ambayo itasaidia kuweza kuimarisha hali ya umeme. Na sidhani kama hilo litachukua muda mrefu, jambo ambalo nadhani linahitaji msukumo kidogo na serikali kuweza kuweka nguvu ya kuweza kujenga kituo hicho cha kupozea umeme.